Naam, ni saa 9, kipindi ni habari na maelezo. Ndugu yako Rajabu Wakili Kabonga, niko na Rafael Rogesteko, na karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao wanasikiza matangazo yetu kutoka pande zote za dunia. Najua iko ni jambo la heri sana ndugu yangu, nikusanue, nikutonye. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefanikisha kuingia mkataba maalum wa kuweza kutengeneza satellite kwa ajili ya Kongo tu peke yake. Nitakusomea hiyo taarifa hapa iweze kukutia nguvu, ikutie nguvu, maana ni taarifa muhimu mno na ni heri sana. Shangwe, vifijo, nderemo na vigeregere. Kongo nakwenda kupata satellite yake ya kipekee, ya kimkakati, tena ni ya kipekee mno, yenye haina bla bla mingi. Kuhusiana mauaji ya kimbari ya Rwanda, raporo gani yenye iko kati ya Rwanda na Kongo? Raporo gani yenye iko kati ya Kongo na mtoto wa Jean-Luc Habyarimana? Serikali ya Kigali iko agite a tout prix kuhusiana na visite ya mtoto wa Habyarimana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanajiatake kwa msemaji wa serikali, wanajiatake pia kwa guvernema ya Kongo, huku wakiwa na wanadanganya kwamba Kongo iko na fikiria ku renverser pouvoir ya Kigali. Watoto wa Kivu ya Kusini pamoja na Kivu ya Kaskazini na Ituri wanatakiwa kuweza kutengeneza dinamike moja, muungano wa vijana ambao utaitwa Trois Provinces. Trois Provinces. P3. P3. Hili jambo ni jambo la muhimu sana, na tafadhali nitaomba vijana wa haya maeneo yote mnisikilize kwa makini sana, kwa sababu hapa nitagusia mambo mingi sana. Hapo ni kabla ya kumwalika Rogesteko Rafael. Nianzie hapo kwa P3. P3 inatakiwa iwe platform ambayo itakusanya vijana wenye kuwa na vision ya kutengeneza kitu cha tofauti ambacho tumekuwa tukishuhudia mara mingi kwa vijana ambao wamepita, na maanisha wazee wetu. Namna serikali iko inaendeshwa, namna wanasiasa wako wanafanya siasa zao chafu, namna wako wanatutumikisha sisi vijana kwenye siasa zao chafu. Angalia kenye balifanya Uvira hapa. Kantitima gisi alipita ku deuxième vice présidence ya Sena, parti politique yake ANSE, Alliance des Nationalistes pour un Congo Emergent, wakandaa sherehe ya kusherekea ya kufurahia Kantitima kuwa deuxième vice président wa Sena. Unaona niveau ya ba jeune ya Mkongo, unasherekea kuwa deuxième vice président wa Sena. Hapa lengo sio kwamba wanasherekea kile kitendo, ile wanajua kwamba kwa nafasi hii tutajiretrouver. Marekomandasyon za kazi, marekomandasyon za nini zitaanzia kule. Je, Kantitima mnamjua vizuri? Alikuwa gouverneur wa Sud Kivu. Kantitima alikuwa deuxième personnalité wa CENI. Kantitima yeye na Corneille waliiba ma materiel za CENI. We usikie tu CENI, ma surfacturation zenye balipiga ku CENI, usikie tu. Lakini watu wako wanafanya sherehe ya kumpongeza kwa deuxième president wa Sena. Ni hatari na ni shida sana. So vijana wa hizi province tatu wanatakiwa wajidesolidarize, wajidetashe, wajideshire, wajichane.
sawa, wajidemaske na baome politike ba hizi province tatu. Juu plupart ya politiciens ya hizi province tatu ce sont des petits messieurs, ni watu wenye ni ba inconscient, abiko na evre juu yetu, bali ni juu yao wao wenyewe. Kwa hiyo kunatakiwa kutengenezewe platform yenye iko en cours, chose kuannoncer ça hizi, mais hii platform itareunir ba jeune intellectuel courageux ambitieux bavoya kombata wenye watakuwa na simama ya kusensibilize batu mwezi province kila siku, kila wakati, munjia zote, iwe kwa meeting populaire, kuma soko, kuma barabara, kuma masomo, kuma reseaux sociaux, kuhamasisha ba jeune basimame na baache kufatana na ba politicien. Parce que homme politique wa mwezi province tatu ni rebelle. Plupart ya wao ni ba rebelle plutôt. Wako na collaborer na ba rebelle. Wako na financer ba rebelle et surtout ba commerçant na ba grand commerçant na ba grand bwana ya mantite zetu. Hii platform itazalika na iko en cours. Wenye wako upande wa M23 il faut aussi se mobiliser. Tutajua gisi tutapanga madisposition gani na gisi watu watakuwa wanatumika juu tufanye éveil de conscience ya ba jeune. Juu sasa ba jeune tunakuwa tuko na mentalite yenye kukoma, tutakonvaincre wale mama kusema juu ya fulani batanikata maziwa na watasimama kwa ordre. Tofauti na hapo tutaperde mambo mingi sana. Uko naona jeune iko toujours nyuma ya politicien. Jeune diplômé, iko na diplôme ya licence, iko na grade, iko na doctorat, mais akili yake ni mai, ni matope, ni bunga, ni mavi. Iko nyuma ya petit monsieur politicien. Iko na ngoya un jour atakuwa recommandé, atapata kazi mu serikali. Dommage à vous et honte à vous. Sijui mlisomea nini? Franga za wazee wenu zilienda za bure. Ni jambo la hatari sana. Lazima tumalizane na hilo swala. Aya, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeingia mkataba na kampuni ya Kichina kwa ajili ya kutengeneza satellite special kwa ajili ya DRC. Niko nasema juu ya hili swala mara mingi. Aya. Kinshasa, le 8 avril 2026, la République démocratique du Congo franchit un cap dans sa stratégie numérique. Le ministère des Postes et Télécommunications a signé mardi 7 avril à Pékin un mémorandum d'attente avec Unicom, AIMET, filiale de Chine. Unicom en vue de la construction d'un satellite de télécommunications dit souverain. Cet accord vise à doter la République démocratique du Congo d'une infrastructure spéciale nationale capable de renforcer la connectivité, la sécurité des communications et l'indépendance technologique du pays et s'inscrit dans la vision des autorités congolaises de moderniser le secteur numérique et de réduire la fracture digitale sur l'ensemble du territoire. Aha. Siko bino ba tretre. Bino batubolia kambongo ya ba M23 bosara kabloko ya boya boy. Bongo na boro ozoya. Oza satellite ya biso. Donc eko gérer ba communication nyonso bosala.
te ozo communiquer na tel kende tel biso bansu tokozala kaka sous surveillance ya satellite oyo ezoya. Tulisinye deja mkataba na wataanza kutengeneza watuletee satellite yetu siye wenyewe yenye itakuwa na jere communication zote za MRDC na mambo mengine. Sasa esengote sasa mimi niliona hii nikasema basi hapa tunaenda sasa kumaliza mchezo ya bachiviri wengine wakina Yave ya banani mapema sana. Juu isifi tu uingie tu mukontakte na rebel ama tu ukomplote kitu kidogo juu ya kutraire inchi, deja uko mu mikono juu kila kitu kitakuwa kiko kuwa kinaonekana na itakuwa iko ni ngumu sana kwa watu kufanya manyanga yao bila serikali kujua. Antuka big up sana kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Binafsi mimi naipa big up sana, nashukuru kwa yote kwa kazi ambazo wanafanya. Aya, Roger Rafael Seko, tuambie kuhusiana na hicho ambacho uko nacho. Mapambano yameripotiwa mapema ya siku ya 4 tariki 9 Aprili mwaka 2026 katika habari zilizotolewa na kiongozi ama msemaji wa kundi la Unité Speciale ya Operation ya Jimboni Kivu ya Kusini ambacho kinaongozwa na Delphin Kalembe alias Ngoma Nzito, upande wa msemaji wa kundi hilo la Ngoma Nzito ambacho ni cha wazalendo cha FABB, ambacho alizungumza kwamba watu wawili wamekamatwa katika maeneo ya Ndunda ipatikana kwenye tarafa la Uvira jimboni Kivu Kusini, si umbali tu na kijiji cha Sange jimboni Kivu Kusini. Kwa mjibu wa taarifa zilizopewa, watu hao walitaka kujipenyeza, kujifanya kwamba wao ni wajasusi ili wapate kufuatilia mambo jinsi yanavyoendelea katika maeneo ya Ndunda na Rusabaji, ikiwa ni katika maeneo tu ambayo ilikuwa inaendelea kuwa mikononi mwa jeshi la taifa FARDC. Jambo sana. Muko bien? Ndio. Wewe ni nani? Mimi ni Grace Simon. Grace Simon. Baba yako? Obelix Simon. Mama yako? Mariamu na Buzimu. Ulizaliwa wapi? Nilizaliwa Sud Kivu, territoire ya Kalehe. Uko na kazi gani? Nilikuwa mwanafunzi kisha M23 ikanikamata kukinguku ikanibeba ku formation. Wapi ilikubeba ku formation wapi? Kule Chanzo. Chanzo fasi gani? Chanzo kule karibu na Uganda kule. Parki ya Virunga, katikati ya parki ya Virunga. Ndio kwenye mlikuwa kwa mafunzo. Ndio. Ulimaliza miezi ngapi mafunzo? Miezi 2. Miezi 2. Ndio. Kisha mkapasi? Ndio. Wakati mlipo pasi wakawaambia nini? Sasa tulipasi tu walituleta tu kwa wakapia tugarula tu makompani. Ile makompani ya wapi yenye walibagabula nayo? Sie walituleta mwe hapa hivi Lubirizi. Kisha ile kompani unaweza jua mlikuwa wangapi mwa ile kompani? Ndio make pale vile kwa tulikuwa 87. Ndio. Lubirizi? Ya hapa Lubirizi. Kwa sai bangali ile 86? Hapana, wote washaenda wako toroka. Iko wanatoroka. Ndio. Na bamingi ni watu wa aina gani? Banyarwanda wala ye? Ni Banyarwanda. Kisha ni banani? Ni Banyarwanda. Ni Banyarwanda? Ndio. Sasa hayo umepatikana hapo? Nimepatikana hapa make nilikuwa jiripoti kwa ndugu yangu wazalendo jua tufikishe kwenye FARDC. Ndio. Sasa kisha wakishakufikisha kwenye FARDC iko ile FARDC kufanyie nini? Nisaidie sasa mwenye nisome sasa kisoda. Nisiku esagisi ya wale wa kukamatana kukingu. Esko naweza kumbuka kwa yule komanda kwenye ulijipoti kwa wazalendo, naweza mjua jina? Ndiyo. Yule komanda kwenye ulijipoti anaitwa nani? Anaitwa Ngoma Nzito Claude.
Ngomanzito Claude. Asante sana. Huyu ni peti ambaye unité speciale imekamatiwa na komanda wetu, komanda force anaitwa Claude Ngomanzito, lakini hii ni unité yenye inaongozewa na generale wa unité speciale anaitwa Ngomanzito Kalembe Delphin. Asante sana. Musa Mungu alitubariki wakatubeba huku ngambo ya huku Lubirizi. Tulifika Lubirizi ndio tukapata wakati ya kutoroka, tukasema tukue jiripoti ndio tuko wapi. Ndio. Ile walikukamata mwezi ya ngapi kwenda muhimu M23 kule kama Nord Kivu? Wapi? Walikukamata mwezi gani? Mwezi wa 12. Naweza kumbuka tarehe? Mwezi kumbuka le 27. Sasa kusema mlimaliza miezi ngapi mu formation? Tumaliza miezi 2 na kama na siku ngapi? Kisha mkarudi. Ndio. Wakati mliporudia mlikuwa na brigade wala mlikuwa na kompanyia, mlikuwa na peloton, mlikuwa na nini? Kurudia yenu. Sasa tulipasi ndio wakatugabula sasa mama kompani. Eske unaweza tuambia hesabu yenye mlikuwa nayo mu formation mnapata kitita ya ile formation wala wenye walikuwa wanajifunza wakati mmepasi? Katika habari hiyo hiyo, hali inaendelea na vile tension imeonekana kwa upande wa wananchi tangu ya siku hii Alhamis mapema katika groupment ya Rizaro huko tarafani Kale jimboni Kivu Kusini, ambapo mapigano yaliripotiwa tangu hiyo jana hadi mpaka leo. Upande mwingine, watu 11 wa jeshi wa AFC M23 Rwanda Defense Force wamejisalimisha mbele ya vikosi vya jeshi la taifa tangu hiyo siku ya tatu katika haksi ya Bunyakiri, kufuatana na habari zilizotolewa na kwenye sekta operation ya Sokola pili jimboni Kivu Kusini, ambacho vile ilitaja kwamba bunduki 5 aina ya AK-47 zililetwa na watu hawa ambao waliojisalimisha mbele ya viongozi wa jeshi la taifa FARDC. Mapambano mengine yanaendelea kuripotiwa katika maeneo ya huko bondeni Mamuto Ruzizi, ambapo wazalendo wa jeshi la taifa linaendelea kupambana na wagaidi wa M23, na vile vijiji vingine ambavyo vimekamatwa mikononi mwa jeshi la taifa FARDC wakishirikiana na wazalendo ni kama vile tukitaja Ruhanga, Mutabebwa, Kibue, ambacho vijiji hivyo vilikuwepo mikononi mwa jeshi mwa M23, lakini kwa sasa viko mikononi mwa jeshi la taifa FARDC ambao wanashirikiana na wanasaidiana na wazalendo. Katika habari hiyo hiyo ambayo vile maeneo ya Minembwe huko ambao vile watu na M23 wanaendelea kujisalimisha katika vikosi vya jeshi la taifa FARDC, na wakijisalimisha wanakuja na vifaa vya kijeshi. Upande mwingine, mapambano ambayo yanaripotiwa huko maeneo ya Bijombo, ambapo upande mwingine viongozi wa makundi inayomiliki silaha ya wazalendo ambayo inapambana na ugaidi wote katika maeneo ya Bijombo, ambao upande mwingine walihakikisha kwamba hayo yanakuwa yanaendelea na hali yote inaendelea kufuatiliwa kwa kina, na mapambano yanaendelea kati ya jeshi la taifa FARDC na wazalendo wakipambana na wagaidi wa M23. Nikiripoti kwa niaba ya Baraka1 TV, naitwa Rafael Seko. Haya, asante sana bwana Rafael. Nashukuru sana ndugu zangu. Tuingie Kishasa, Kigali. Serikali ya Rwanda iko inailaumu serikali ya DRC. Rwanda iko inatupa lawama kwa Kinshasa. Rwanda iko nasema Kinshasa ndiyo iko na plani ya kuangusha utawala wake. Rwanda inasikitika kuona mtoto wa Habyarimana iko nakuja Kinshasa. Sasa hii pointi bwana ni pointi ambayo iko MP complexe sana, iko na mambo mengi ndani yake, na ikiwa wewe unajua vizuri vita ya mwaka 1994 ya utawala wa Rwanda kuanguka na Habyarimana kuuliwa, ni tete ile Kongo mimi naitaka ile ni masakre, kuchoma avion ya president bawili kwa mpigo na kuiangusha. Ule ndio ulikuwa mwanzo wa masakre ya Rwanda.
C'était ça le début ya massacre. Kama wasingechoma ile ndege ya Habyarimana, nafikiri ile massacre isingetokea Rwanda. Kama ilitokea ni juu ya massacre walifanya, na wenye walianza hivyo ni nani? Ni Watusi. Sasa wanaitupia Kongo lawama. Kongo iko na Antete, mtoto wa Habyarimana, Jean-Luc Habyarimana. Kongo anataka waipindue serikali ya Kigali. Eske kupindua serikali ya Kigali ni problem? Tunaipindua sasa, tunataka dayeri si Kigali ndio iko inatuletea shida. Wewe peke ulisikia interview ya Kagame anasema nini? I will not stop everyone that has a problem with the Congolese government. Hata zuia mtu yote mwenye anataka kuja kusema kwamba mimi niko na shida na Kongo, kwa hiyo nataka nianzishe kundi langu la kupigana na Kongo. Ingia. Atampa njia Rwanda. Unataka nini? Hiki na hiki. Haya, ingia, uende pale, anza kazi. Alisema hivyo Kagame. Unaona? Kagame alisema hivyo. Mekoma aanze kujidesharge leo. Na alizungumza vijie mwenyewe kwa kinywa chake. Lakini sisi hatujawahi kuzungumzia masuala kwamba tutaiharibu Rwanda ama tutaiangusha Rwanda. Isipokuwa tu kama rais ndo alisemaga Kagame azolala te. Akomi kolala na nzamba. Azobanga. Ako kima Kigali. A partir ya Goma wana. A partir ya Goma awa. Tukukiko tushe Kigali wana. Alisema hivyo. Sasa ile ikafanya Kagame na jamii kimataifa na ingililo ile. Lakini kusema kesie Kongo tuko na feri yote juu ya Rwanda, tuende tufanye nini Rwanda? Aferi gani na Rwanda? Haina maana na haiwezi kutokea. All in all, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepinga matamshi kwa kiwango kikubwa ambayo yako yanatamkwa na Kigali, na matamshi hayo ni ya uchochezi na pia ni ya kishoga, ni ya kimama, si matamshi ya kuvumilika hata kidogo, na hatuwezi kuyavumilia sisi kama Wakongomani. Matamshi ya Kigali hatuwezi kuyavumilia, tunayapinga katu. Sasa katika yote ambayo wameyafanya, sisi tunajikuta viktime wa mauaji yenye hatujui. Wenye walifanya mauaji yao kule walikimbilia kwetu, walikuja kama wakimbizi. Ile ndo inakuwa fimbo sasa ya sisi kutuchapia. Sasa tunasema tuwachukue tuwapeleke kwao. Rwanda inakuwa haitaki kuwapokea wakimbizi wake wenye walikimbilia Kongo, na mwenye kuna haki ya kuwarejesha Kongo ni Kongo wenyewe. FDLR ni nani? FDLR Kongo hawakuagi. Haya, kama wako ni wangapi? Na wao FDLR walisema kwamba wako tayari kurudi Rwanda. Je, serikali ya Kigali itawapokea? Ni kizungumkuti. Unaona mambo iko naenda complicated. Hapo ni shida kwa Kigali. Sasa katika kukomemore miaka 32 ya mauaji, serikali ya Kigali inatupia lawama serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaona? Na hizo lawama zote na sisi pia tunasema hizo ni lawama za kishoga, wala hatuna mpango nazo na hatuzielewi. Hatuzielewi na wala hatutazifanyia manani, kwa sababu hazina maana yoyote ile kwa upande wetu. Unaona bwana? Kwa hiyo ndo hali halisi yenye iko inaendelea kati ya Kongo na Rwanda. Kenye watu watajua nini. Na hapa mimi niko naongea na Wakongole. Sawa? Wakongomani ndo niko naongea nao. Na wale ambao pia wanatunga mkono, sababu sisi kama Kongo tuko na majirani ambao wanatunga mkono, tuko na nchi zenye zinatusupport kwa kiwango kikubwa. Hao ndio niko naongea nao. Sisi hatutakiwi kuwa distray hata kidogo. Badala yake tunatakiwa kuweza kuwa dynamic juu ya kufere sheke mu programu zote za Kabila na Kagame. Unaona, Kagame iko natafuta mbinu zozote zile tu za kusema kama asitoke Mkongo. Narudia hii point. Mbinu zote zile iko nafanya asitoke Mkongo tu. Ndio maana iko na create hivi.
hadi kufikia hii hatua ya kusema ki wanajeshi wa FRDC 5000 wenye wako ku M23 warudishwe Kinshasa. No, yote ni mbinu zenye iko nacheza maje za ping pong. Herezi maje zake tushazijua, na hata jamii ya kimataifa wanajua kwamba Rwanda ni mzee wa kujililiza, ni mzee wa michezo ya hovyo hovyo. Atakupangia hiki, anamwambia hivi, kumbe yeye anafanya hivi. Kwa hiyo mambo yote yako clear, yako wazi kabisa. Ndio maana serikali ya Kongo inapinga. Unaona ndugu zangu, kwa nini DRC mpaka saizi haya masuala ya madialogo unaona yanakwama? Tarehe 13 watakuwa Swiss wa kuendeleza mazungumzo ya dialogue. Na kule Swiss serikali ya Trump inasema haitakosa kuwa pale karibu juu ya kukamilisha mipango iende sawa. Sasa nini kinakuwa hapa? Nishakawaambia hivi. M23 kupitia Rwanda wanataka wasamewe. Ase tusameane. Sasa tulizane hivi, je, waliwasababisha mauaji ya kimbari Rwanda kisi wanasema ni FDLR, waliwasamehe? Si leo ndo kundi lenye liko nasumbua Kongo? Wenye walisababisha mauaji Uganda ADF walisamehewa? Si ndo kundi lenye liko natia fujo Kongo? Sasa tunagundua kwamba kumbe hizi nchi wao na waasi wao hawakusamehe waasi wao, waliwaacha, wanawakimbiza, wanakimbilia Kongo. Kisha sasa wanasema tuwe tunapigania mule Mkongo juu tutakuwa tuko na double G. G ya kwanza ni kwamba tuna pretend tuko tunatafutana na waasi, na pili tuko tunaiba richesse za ile nchi. Ndugu zangu, siku FDLR itaisha Mkongo, siku ADF itaisha Mkongo, ndio siku vita itaisha Mkongo. Uganda hautasikiaga, Rwanda hautasikiaga. Sasa yote kwa yote sisi tunakataa kuzungumza nao kwa sababu ya hivyo. Wao wanataka msamehe, wakati wao kule kwao hawakuwasamehe. Pia wanataka tuelewane, wakati wao kule kwao hawakuelewana. Wanataka tugawanye madaraka, wakati wao kule kwao hawakugawanya madaraka na ADF wala na FDLR. Kwa nini sisi tugawane? Unaona shida kwenye kwa pale? Sasa serikali nayo inasema hivi, sisi tutaongea. Haya, tutaongea, tutakubaliana sawa. Lakini yote mwenye alihusika na mauaji na nini lazima ashughulikiwe. De, amtaingia mu gouvernement. 3, mugeni yeyote ilfo aende kwao. Hapo ndo mambo yanaharibika. Haiwezekani. Unaona? Haiwezekani. Itawezekana? Haiwezekani. Ndio mpaka hapo unaona ni kukwama na serikali nayo inalala kumurago. So ni jambo moja la muhimu sana la kuretenir. Sasa ni hivi, na sisi Kongo na wa partners wetu tuendelee kuwa dynamic. Tunasema no ni no categorically, hakuna yes, kwa sababu hii M23 yenye mko mnaona hapo haiko M23 ya makweli, ni Rwanda. Na ili mambo yaweze kuwa vizuri, tuwe na amani mu region, inabidi Uganda akubali kuongea na ADF, wakae wa meza moja, wamalizane matatizo ya nchini kwao, warudie kwao. Rwanda ikubaliane na Wanyarwanda wenzao au Watwigwaneo wanani wa Red Tabara wote, matatizo yaishe, warudie kwao. Pale ndo tutapata amani ya kudumu. Kama hii yote itashindikana, sasa ndo pale kuko force majeure. Serikali yetu sasa iangaje vita direct, ipige M23 kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yani mpaka wasambaratikane kabisa, wapotee, wakukimbia maexile waende kabisa, yani wapotee ile. Juu sasa serikali itatoa ultimatum kwamba hapa hivi tunaangalia sasa ni vita. Aya, Rwanda tunasema hauko Mkongo, ndio tunasema hauko. Aya, sasa tunaangalia vita.
Vita ni vita. Gari yoyote yenye itatoka Kongo kwenda Rwanda ni kuchoma moto. Tusione gari yoyote, abiria, gari wasafiri, tusione gari yoyote ya kutoka Kongo kwenda Rwanda. Yaani tukiona gari kutoka Rwanda kuingia Kongo tunachoma, Kongo kwenda Rwanda tunachoma. Juu ya nini? Juu ya kuevite kwamba swate kuko ramforo kutoka Rwanda kuingia Kongo. Wewe tunachoma. Apare yote kutoka Rwanda tunachoma. Sawa sawa. Ndio mtona kisi mambo itakuwa. Haya, tukutane majira ya saa 12. Bye bye.